nataka niwahakikishie ya kwamba tutafanya vyovyote vile kutafuta rasilimali ya kutosha ya kuwaunga mkono na kuwaunga maofisa wetu mkono hapa ili mshirikiane nao tuondoe hii janga ya magaidi na watu ambao wanaleta balaa katika nchi yetu. Ninajua hapa mpaka wetu umekuwa umefungwa kwa muda zaidi ya miaka 10. Our border with Somalia has been closed for a period of about 10 years. Sisi kama serikali ya Kenya tukishirikiana na serikali jirani ya nchi ya Somalia tumesikizana ya kwamba ni vizuri kuwe na mahali maalum na halali mahali watu wanaweza vuka mpaka ili kuwe na biashara ambayo itakuza hii town yetu ya Mandera na pia Balad-Xawo katika pande ile nyingine ya Somalia.